ni kwa habari ya kukua kiroho. Kukua kiroho nimeongea nikasema ni mchakato. Habari za makuzi ni mchakato. Kuwa habari za makuzi ni mchakato, maana yake ni kwamba sio jambo la kulala na kuamka ukajiona nimekuwa. Ni maisha ya mtu anatembea na Mungu kwa muda. Kwa hiyo muda unaendelea kutembea na Mungu, ndivyo unavyoendelea kumfahamu Mungu, na ndivyo unavyoendelea kukua katika maisha yako ya kiroho. Tumekuwepo katika Jumapili kadhaa sasa, ni miezi kadhaa tunajifunza somo hili. Lakini ndani ya miezi tumejifunza vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na makuzi. Lakini Jumapili ya mwisho wakati tulisema ya kwamba tunaposema tunakuwa, maana yake tunatamani kukua katika maarifa, katika kumjua Mungu, katika kukaa na Mungu, katika kutembea na Mungu, katika tabia, katika maarifa, na katika kukua kuendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi. Sasa tunapoongelea habari za makuzi, Jumapili ya jana tulifika kwa habari ya kipengele kwamba tutawezaje kumjua kwamba mtu amekuwa. Tuliongea tukasema tutaona mtu huyu ana upendo. Tunda la Roho limezaliwa ndani yake. Na tunda linapozaliwa ndani yake, tukaliongelea tunda hilo, tukaliona lina vitu 9 ndani yake. Na vitu 9 ndivyo tulivyotamani kuviona vionekane kwa mtu aliyekuwa. Nilivifafanua Jumapili iliyopita. Leo nataka niendelee mbele kidogo kwamba tunapotaka kusema mtu amekuwa, tunataka kuona amekuwa ameongezeka kwenye kipengele gani? Leo tunaendelea kuongea kwa kipengele kinachosema maarifa katika Mungu. Kama tunataka kujua mtu amekuwa, lazima mtu huyu awe ameongezeka kwenye maarifa katika Mungu. Nitajaribu kufafanua kidogo kwa habari za maongezeko ya maarifa katika Mungu. Lakini nisome kwanza ile mistari mikuu tunayosimama nayo, ambayo ni Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 11. Hii ndio milango mikuu tunayotembea nayo inayotufanya sisi tukue. Ninapoanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, maandiko yanasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeabatilisha mambo ya kitoto. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 inasema, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Hii ndio milango mikubwa tunayotembea nayo katika masomo haya ya kukua kiroho. Niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa asubuhi ya leo ambayo umetupa. Unatufundisha kwa habari ya kukua. Na bila kukua, Baba, hatutakutumikia kwa mafanikio makubwa au kwa ufanisi. Asubuhi ya leo tunapojifunza, naomba utufundishe. Sema na baba, sema na mama, sema na kijana wa kike na wa kiume, sema na watoto wetu wadogo. Bwana, ukaseme na kila mtu mmoja kwa namna ya kipekee. Niko hapa nitumie kama chombo kunena na kanisa lako. Na sisi tuko tayari kukusikia Bwana. Tufundishe asubuhi ya leo. Na sisi tunapokea kwa shukrani kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisoma hii milango miwili, ndio milango ya msingi tunayosimama nayo kwa habari ya makuzi. Kwa nini nasema ni milango ya kusimama nayo? Paulo anaongea kwenye kitabu cha Wakorintho, anasema alipokuwa mtoto alisema kama mtoto, alifikiri kama mtoto,
alifanya kama mtoto, lakini baada ya kukua akayabatilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya makuzi, tunaongea kwa habari ya mtu kubadilisha au kubatilisha tabia za kitoto kwenda kwenye tabia za kiutu uzima. Kwenye mambo ya kiroho pia kuna tabia za kitoto, kuna tabia za watu wazima, mambo ya kiroho. Kwa hiyo tunaposema mtu mzima kiroho, lazima uwe umefika kwenye kiwango cha kubatilisha mambo ya kitoto ukawa kama mtu mzima. Ukafikiri kama mtu mzima, ukanena kama mtu mzima, na ukafanya kama mtu mzima. Lakini hayo yatatokeaje? Ni pale utakapotamani maziwa ya akili. Ni pale utakapotamani maziwa ya akili yasiyochanganywa, ili uweze kukulia wokovu. Kwa hiyo tunapoongea habari za makuzi, tunaongea kwa habari za mabadiliko, mtu kutoka maeneo fulani kwenda maeneo fulani. Kwa hiyo kukua kiroho ni kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kumjua Kristo. Kukua kiroho maana yake ni nini? Ni kuongezeka kwa maarifa ya neno la Mungu na kumjua Kristo. Maarifa katika Mungu ni ufahamu wa kweli ule wa ndani wa kibinafsi kumhusu Mungu. Ninapoongea ufahamu, wapendwa, ninaongea maana yake ni nini? Ni ile ufahamu wa binafsi wa ndani wa mtu wa kumjua Mungu, si kwa habari ya kumsikia Mungu. Unajua kuna kumjua Mungu na kuna kumsikia Mungu. Yawezekana ukawepo kanisani mchana wa leo, yawezekana ukawepo unasikiliza ujumbe huu. Unaposikiliza ujumbe huu, yawezekana umesikia sana habari za Mungu, lakini hujamjua Mungu. Lakini ninapoongea habari za makuzi, ninaongea kwa habari ya ufahamu wa ndani wa kweli wa kibinafsi kwa habari za Mungu. Ninapoongea habari hizi, maana yake ni nini? Ni uzoefu wa moja kwa moja wa mtu wa maisha ya kiroho, ambapo mtu huyu ameongezeka katika kumfahamu Mungu na katika kumtumikia Mungu. Wapendwa, ukisiwepo kanisani kwa sababu upo kanisani, uwepo kanisani kwa sababu unamjua unayemtumikia. Ukiwepo kanisani kwa sababu watu wanasema kuna kanisa, utakuwa umefanya kosa kubwa na umepata hasara, kwa sababu sio kusudi. Kusudi la kuwepo hapa ni kuwa na uzoefu na yule mwenye kanisa. Yuko mwenye kanisa ambaye ndiye hasa tunayemwicha na tunayemtumikia. Kwa hiyo tunaposema kumjua Mungu, si kitu cha nadharia, ni halisi. Sio kitu tu cha kufikiri, sio kitu cha kuwazika, ni halisi. Na kwa kuwa ni halisi, kinajenga mahusiano, kinajenga ukaribu na Mungu kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapopitia kwenye imani ya kumwamini Yesu Kristo, ndipo tunapoanza makuzi, tunaanza kujenga, tunaanza kukaa na Mungu, tunaanza kumtumikia Mungu. Na kwa nini tunaposema tunaanza kumtumikia Mungu? Kuna tabia zinaonekana ni pale tunapomjua Mungu. Usiseme na sali Sinai Christian Center kama hujamjua huyu Mungu unayemwabudu. Ukimjua unayemwabudu, una ujasiri wa kusimama mbele za watu na kuambia, mimi ninasali Sinai Christian Center. Kwa nini? Una Mungu unayemwabudu mahali pale. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Yeremia, ile sura ya 9 na mstari ule wa 23 na 24. Maandiko yanasema hivyo kwenye Yeremia 9. Inasema hivi: yeye anayejisifu, usijisifu kwa sababu nasali Sinai Christian Center. Yeye anayejisifu, ajisifu kwa sababu ya kuwa anamfahamu na anamtumikia na anamjua Mungu. Hiyo ndio jambo la kujisifia. Ukitaka kujisifu mwana Sinai Christian Center, jisifie kwa sababu unamjua yule unayemtumikia, unamfahamu yule unayemtumikia.
Ndio maana tunaongea kwa habari ya maarifa. Kukua katika maarifa. Kama hatutakuwa katika maarifa, wapendwa, tutakuwepo tu wachanga wale wale, watoto wale wale, wakunena kitoto, wakufanya kitoto, wakufikiri kitoto. Hatutakuwa na badiliko. Lazima maarifa katika Mungu yaongezeke. Maana tumesema kwenye makuzi maana yake ni kuongezeka katika maarifa. Leo nataka niongee kwa habari ya kubadilika katika maarifa. Maarifa katika Mungu yanatufanya tuelewe kile Mungu alichotusudia kwenye maisha yetu. Hivi una habari kwamba wewe Mungu anakusudi na wewe? Hivi unakubali unajua hilo? Kwamba Mungu anakusudi na wewe? Unajua hilo? Kwamba Mungu anakusudi na wewe? Lakini ili ujue kusudi la Mungu, lazima maarifa yaongezeke, na maarifa yatakapoongezeka ndipo utajua kusudi la Mungu wewe na kanisa na watu wa Mungu ni nini. Na ili kujua kusudi la Mungu, lazima uwe na maarifa. Bila maarifa huwezi jua. Utachukulia tu kama kawaida. Utachukulia kawaida tu. Utaingia, utatoka, utafanya ya kufanya, utafanya. Lakini tunachokitamani mchana wa leo ni kuongezeka katika maarifa, ili tuyajue makusudi ya Mungu na maagizo ya Mungu aliyotuagiza kwa ajili ya utumishi huu tunayemtumikia Mungu. Paulo aliongea maneno haya kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Paulo aliongea maneno haya, alisema, akasema, na waombea waamini mjazwe maarifa ya mapenzi yake kwa hekima yake yote na ufahamu wa kiroho. Paulo alitamani ya kwamba wale watu wa Kolosai wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu. Unajua, kama tutajazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu, nataka nikwambie mpendwa, hakuna jambo gumu litakaloshindikana. Kama wana Sinai Christian Center, tutafanya mambo yetu kwa ufanisi, tutafanya mambo yetu kwa ushindi mkubwa. Kwa sababu gani? Tuna maarifa katika utumishi tunaotumikia. Usiingie kumtumikia Mungu hapo ujui unachokifanya. Usije kanisani kwa usijua unachokifanya. Njoo kanisani unajua kwamba leo ninataka nikakutane na Mungu. Leo nataka nikazungumze na Mungu. Leo nataka nikafanye ibada na Mungu. Ukija kwa kusudi la kufanya ibada, nataka nikwambie, utabubujika tu. Utakutana tu na Mungu. Mungu atakuhudumia tu. Mungu atafanya tu na wewe. Kwa sababu gani? Umetoka nyumbani, unauelewa. Ndio maana naongelea habari ya maarifa. Kama tutakuwa tunafanya bila maarifa, tutakuwa tunakuja tu kama mkumbo kwa sababu ni Jumapili. Hapana. Tunataka tuhame kwenye kipande hicho, tuende kwenye kipande kingine, ya kwamba Paulo anatamani watu wajazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu na hekima na ufahamu wa kiroho, ili tuweze kujua tabia na sifa za Mungu. Habari za tabia za Mungu nitaongea Jumapili inayokuja, kwamba tunaposema tunakuwa tunazijuaje tabia za Mungu, nitaongea kwenye Jumapili inayokuja. Lakini tunaposema tunamjua Mungu alivyo, tujue Mungu wetu, na kwamba tunaposema tunaongezeka maarifa, tutambue kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa utakatifu. Lazima ujue ya kwamba unapokuja kumwabudu huyu unayemwijia hapa leo, huyu uliyekuja naye kwake leo, uliyekuja hapa leo, lazima utambue, ukiwa na maarifa kujua ya kwamba huyu Mungu ni Mungu aliyejaa upendo sana. Anakupenda, ndio maana amekupa nafasi. Anakupenda, ndio maana amekupa afya. Anakupenda, ndio amekufanya wewe hivyo unavyoonekana. Anakupenda, ndio maana anakufanya uonekane unavyoonekana, kwa sababu anakupenda. Na lazima utambue kwamba Mungu huyu ni wa rehema. Amekusamehe pamoja na yote uliyoyafanya, pamoja na makosa yote uliyoyafanya, lakini bado Mungu wetu amejaa rehema. Lazima utambue ya kwamba Mungu wetu huyu ni Mungu wa haki. Anasimama katika haki. Lazima utambue huyu Mungu ni Mungu wa utakatifu. Anachotaka sasa nini? Anataka watu wake, kwamba watu wake watake wao wenyewe
wapende rehema. Anataka watu wake wamjue zaidi kuliko kufanya yale mengine unayofanya madogo madogo. Ameongea hicho kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 6 na mstari wa 6. Ameongea hayo, anasema hivi, nataka rehema wala sio sadaka. Nataka watu kunijua mimi wala sio sadaka za kuteketezwa. Anatamani watu wamjue kwanza yeye. Unajua iko hivi, watu leo wamekosea. Tumekosea kanuni za Mungu. Matokeo yake imetokea nini? Mtu anaona akileta sadaka ndio mcha Mungu. Sio hicho tunachokiongea. Tunachokiongea sio sadaka. Sadaka inabebwa na ibada. Mtu ili aingie kwenye ibada ndipo anakuwa na sadaka. Na sadaka ili itokee lazima ibada iwepo, na ibada unayofanya na nani? Lazima umjue unayemfanyia ibada. Kwa hiyo mchana wa leo Mungu anachoongea kwenye Hosea anasema anatamani kwamba watu hawa wajue kwanza yeye na wamtambue yeye, na wala sio sadaka. Sadaka itafuata baada ya watu kuwa wamejua ya kwamba yeye ni Mungu. Lakini tunachotaka kukiona kwamba maarifa yaongezeke, ili yalete maarifa. Yanapoongezeka yanaleta mabadiliko ya tabia. Maarifa yanapoongezeka yanaleta utii, yanasababisha maisha ya utakatifu kwa katikati yetu. Lakini ninapoongea maneno haya, tujifunze kwa watu fulani hapa ambao walifanya bidii lakini bila maarifa. Nenda kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Yawezekana na wewe una bidii sana. Yawezekana umefanya bidii sana, unawahi ibada. Yawezekana unafanya usafi. Yawezekana unatoa machangizo. Yawezekana unasaidia watu. Yawezekana unafanya mambo mbalimbali. Lakini sio katika maarifa. Sio katika Mungu. Hapa tuone kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 2. Maandiko yanasema, kwa maana na washuhudia ya kuwa wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Si katika maarifa. Paulo anaandika barua hii, anawaandikia hawa watu Warumi, anawaandikia barua hii, au anaandikia Israeli barua hii kama watu wa Mungu, kama taifa la Mungu. Aliamua kuandikia baada ya kuona wana juhudi nyingi, baada ya kuona wanapambana, baada ya kuona ni wapambanaji. Lakini anaandika barua hii kwa masikitiko makubwa. Anasema watu hawa wana bidii kubwa, wanakimbia ibada, wanawahi ibada, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, wanatoa machangizo, lakini si katika maarifa. Hawana maarifa na Mungu. Ndio maana leo tunapoongea kwa habari ya makuzi, tunaongelea kwa habari ya makuzi katika maarifa. Nitaongea mbele kule, utaona ni maarifa yanaleta faida gani kwa mtu. Maarifa yanaleta nini kwa mtu. Tutaongea huko mbele na kuendelea. Lakini Paulo anapoongea maneno haya, alikuwa anataka kuongea hata na kizazi chetu. Tunaweza tukaongea na maneno haya kwamba kuna watu wana bidii nyingi katika Mungu. Kuna watu wana mambo mengi katika Mungu. Wanaimba, wengine wanatoa sadaka, wengine ni waimbaji binafsi, lakini hawana maarifa katika Mungu. Wanapambana tu wao kama wao. Lakini leo asubuhi tunapoongea kwa habari ya makuzi, tunapoongea kwa habari ya kukua kiroho, tunatamani tunapoimba niimbe kitu kitoke ndani. Nimwimbie yule ambaye ninamjua, yule mwenye haki, nimwimbie yule anayebadilisha, yule anayeinua watu, yule anayetutia nguvu, yule anayetuwezesha. Niwe nikiimba nikijua ya kwamba ninaimba kwa sababu yuko mwenye uwezo wa kuninua, yuko mwenye uwezo wa kunisaidia, yuko mwenye uwezo wa kunitetea. Ndicho ninachotakiwa nikisema naimba, niimbe kwa sababu hiyo. Sio kuimba tu, sio kutoa tu, sio kufanya tu mambo. Lazima nifanye nijue. Kwa hiyo leo nataka nione utajigundua bidii unayofanya wewe ina maarifa au haina maarifa. Utajua tu ninapoendelea kuongea mbele. Kwani ninapoongea maarifa ya Mungu ni nini maana yake? Maarifa ya Mungu ni nini maana yake? Maarifa ya Mungu maana yake
ni kumjua Mungu kwa ufunuo sahihi. Nanisikia? Ni kumjua Mungu kwa ufunuo sahihi. Unajua unaweza kumjua Mungu kwa mafunuo ya kipepo tu, wala sio ya. Kwa sababu usifanye kile kinachopaswa kufanya. Lakini napoongelea hapa habari ya leo ya kwamba kukua katika maarifa, maana yake tukue katika maarifa, maana yake ni kumjua Mungu katika mafunuo sahihi. Mafunuo sahihi tutajuaje kama ni mafunuo sahihi? Ni kupitia neno lake, sio maneno ya watu. Usijazwe maneno na watu ndio ukasema unamjua Mungu. Ufahamu kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu, kwa kusoma Biblia au kwa kumjua Yesu Kristo, ndicho tunachotamani kwamba tuongezeke maarifa. Maandiko yakaongea kwenye kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari ule wa 6. Ikasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa nini? Maarifa. Hauangamii kwa sababu hutoe sadaka. Hauangamii kwa sababu hauimbi. Hauangamii kwa sababu huji kanisani. Kanisani unakuja, sadaka unatoa, watu unawatembelea na vitu vyote unafanya. Lakini katika maarifa, na maarifa tunajuaje? Tutajua uko mbele tunapoendelea. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari za maarifa, tunaongea kwa habari sio kwamba tu za kienyeji. Tunaongea kwa habari ya maarifa ya kumjua Mungu kwa undani binafsi na kutengeneza uhusiano wa kweli na yeye. Tunapoongelea habari ya maarifa ni kumjua Mungu wa kweli na kutengeneza mahusiano ya karibu na Mungu. Wapendwa, kama tutakosa mahusiano ya karibu na Mungu, haya tunayofanya ni maigizo. Waswahili wanaitaga ni drama. Ni maigizo. Tusifanye ibada kwa maigizo. Tufanye ibada kwa kumjua tunayemfanyia ibada, ya kwamba ni mtakatifu, ya kwamba ni mwenye haki, ya kwamba amejaa upendo, ya kwamba amejaa fadhili, ya kwamba amejaa wema, ya kwamba ni Mungu mwenye kutisha sana. Tukishajua hayo, tutafanya ibada ambayo ibada itakuwa na utukufu kwake, na kwa sababu itakuwa na utukufu kwake, tunapoongea bidii isiyo na maarifa, tunataka tuongee nini? Bidii isiyo na maarifa, tunataka tuongee nini? Kuna watu tunajifunza Israeli hapa tuliposoma hapa. Israeli walifanya ibada bila maarifa. Ukiendelea mstari wa 3 pale 10 niliposoma, Warumi 10 mstari wa 3, tunaona watu hawa walikuwa wanatafuta haki kwa matendo ya sheria badala ya kwa imani. Wao walikuwa wanatafuta kisheria, wakasahau kwamba tunaokolewa kwa neema kwa kumwamini Yesu Kristo. Wao wanaweka sheria zao. Walikataa kulitii Injili. Walimkataa Kristo kwa sababu wao walijivunia juhudi zao, walijivunia nguvu zao, walijivunia wao ni wazao wa Israeli, wazao wa Ibrahimu. Walijivunia hicho. Hata sisi leo unaweza ukajikuta ukaacha kweli, ukajivunia mimi ni mTAG, ukatembea na TAG ila ukamwacha Yesu. Nataka nikukumbushe, Mungu sio mTAG, ila Mungu ni mtakatifu. Na Mungu atachukua watakatifu. Haijalishi ni mTAG, haijalishi ni Mroma, haijalishi ni nani, lakini ni mtu aliyejikana, ametubu dhambi zake kumaanisha kuwahi na kumaanisha kuziacha, na akaamua kutembea na Mungu sawa sawa, na maarifa ya Mungu yakaingia ndani yake, akaamua kumtumikia Mungu. Ndiye Mungu atakayemtaka, sio mTAG. Usije ukaja ukajichanganya siku moja ukasema mimi nitaenda mbinguni kwa sababu ni mTAG. Hayuko mTAG atakayekwenda mbinguni kwa sababu ya mTAG. Ila atakwenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu. Kwa nini? Mungu ni mtakatifu. Wenzetu hawa walichukua juhudi zao, wakajiona wao kwa bidii zao, wao ni wazao wa Ibrahim, wao ni wazao mtakatifu kwa sababu walichaguliwa na Mungu. Wakajichukulia hilo, wakaacha kuokoka kwa sababu ya imani, wakajichukulia haki, wakaamua kuishi kwa ajili ya sheria. Lakini sisi hatuishi kwa sheria, tunaishi kwa sababu tumeokolewa na Mungu,
na tunamwamini Yesu Kristo, na kupitia Yesu Kristo ndiko tunakoenda tunakoenda kuokolewa na tunakoenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunataka maarifa yenye uwezo wa kutengeneza kitu. Kuna watu ambao hata leo, hata sasa, wanaweza wakawa wanafunga. Sisi tunafungaga, si wakati tunafunga tunasema leo nataka kufunga, leo niko mlimani. Lakini kuna mtu anaweza akafunga lakini si katika maarifa, kafunga tu bila maarifa yote. Kuna watu wengine anaweza kufanya jambo lolote lile lakini si katika maarifa ya Mungu. Yaani anafanya vitu kienyeji, anafunga, hana maombi, hana chochote anachofanya. Lakini nataka nikwambie, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtumikia, anahitaji watu wenye uelewa, wanaelewa Mungu ni nani kupitia neno lake. Kupitia nini? Neno lake. Neno la Mungu ndilo kiongozi, ndilo kioo, ndilo linalotupeleka. Kwa hiyo kuna hatari kubwa kama tutamtumikia Mungu, kama tutakuwepo kanisani bila kuwa na maarifa. Kwa nini? Tutapoteza muda wetu na nguvu zetu, na hata wokovu wetu utapotea. Kwa sababu gani? Hatutakuwa tunaelewa tunachokifanya. Tutakuwepo kanisani, tutakuwa tunapoteza muda wetu, lakini hatujui tunachokifanya. Inawezekana hicho kikawa ni kikwazo kikubwa. Mafarisayo ndicho kilichowasumbua. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo, ile sura ya 23 mstari wa 15. Mathayo 23:15. Unaona Mafarisayo, wao walijiamini kwamba wao ni watu wa haki. Walijihesabia haki, lakini bado kumbe walichokuwa nakifanya sio kitu sahihi. Kwa nini kuna umuhimu wa maarifa sahihi ya kimungu? Kwa nini kuna umuhimu wa maarifa sahihi katika Mungu? Kwa nini? Cha kwanza, maarifa katika Mungu yanaleta wokovu. Yaani ili uokoke sawa sawa, niwe nimeokoka kama mimi, lazima ya kwanza kile kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 kiwe ni sehemu kwenye maisha yangu. Maana yake ni nini? Niwe nimetubu dhambi zangu, kumaanisha kuacha. Maarifa yananipelekea kuwa na toba endelevu. Niwe nimemkiri Yesu na kumwamini, niwe nimeokoka. Maarifa yanaleta wokovu. Kwa nini? Maarifa yanaleta wokovu. Sawa? Maarifa yanaleta wokovu. Kwa hiyo tunaposema kama nikiwa nimeamua na nina maarifa ya Mungu, ninaokoka kikweli. Unajua tunaposema kuokoka, wapendwa, hatuigizi na tumfuatishi mtu. Kila mtu anaokoka kivyake. Kila mtu anaokoka anapoamua, anaamua kutoka ndani. Kwa hiyo maarifa yanamsababisha mtu kuokoka. Anajua ya kwamba ninatubu dhambi zangu, kumaanisha kuacha, mstari wa 9 na mstari wa 10, ninaamini ninapata haki ya kuwa mwana wa Mungu. Na maana Biblia inakiri kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12, nasema wote wale wanaomwamini Yesu Kristo, wanapokiri, wanapokea uwezo kufanywa kuwa wana wa Mungu. Wapendwa, maarifa ni lazima. La kwanza nimesema linaleta wokovu. La pili, linaleta usahihi wa kiroho. Ili uwe mtu sahihi wa kiroho, lazima uwe na maarifa. Utajua jinsi ya kumtumikia Mungu sawa sawa. Utajua jinsi ya kupigana vita vya kiroho sawa sawa kwa hekima. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 24, Biblia inakiri wale wenye maarifa wanamtumikia Mungu sawa sawa. Biblia imesema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24, nasema hivi: wamwabuduo halisi, sio kila mtu. Wamwabuduo halisi, sio kila mtu. Sio kila mtu, wapendwa. Mnaelewa hicho Kiswahili? Sio kila mtu. Inawezekana hata mchana wa leo sio wote tuko hapa. Inawezekana sio wote. Maandiko yanasema kwenye Yohana ile 24 yanasema wamwabuduo halisi. Anasema siku zinakuja na sasa tayari zimefika. Wamwabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio kwa kutimiza wajibu. Sio kwa sababu ya kusanyiko. Sio kwa sababu ni Jumapili, ila watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo maarifa yanatusababisha kwamba tupate wokovu. Maarifa yanatusababisha
kutuingiza kwenye ibada sahihi za kiroho, ambapo ibada sahihi za kiroho tunamwabudu Mungu katika usahihi. Maarifa yanafanyaje? Yanaleta matunda ya Roho. Tukishapata maarifa, cha tatu, yanaleta tunda la Roho. Maisha ya kiroho yanakuwa yenye mizizi, sio ya juu juu. Tunatamani watu wenye mizizi katika maisha ya kiroho. Tunatamani watu wawe na mizizi, sio watu kupeperushwa na upepo, sio watu kupeperushwa na maneno. Wako watu wakisikia mtu amesema leo, kesho anasema ni nazira ibada. Hujakuwa. Bado unawaza kitoto, bado unafikiri kitoto, bado unasema kitoto. Kwa nini? Hujakuwa bado. Ila ukikuwa ukiabatilisha mambo ya kitoto, waseme wasiseme, hutaachana na Yesu. Utaendelea kukaa na Yesu. Mizizi yako ya kiroho itazama. Na ikizama mizizi ya kiroho, lazima utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hutabadilishwa na mtu. Waseme kanisani, wakuseme wasikuseme, wawe na ushirika na wewe wasio na ushirika na wewe, wakukubali wasikukubali, bado utasimama na Mungu. Kwa nini? Unamjua unayemtumikia. Nataka nikukumbushe mchana wa leo mpendwa, hebu mjue unayemtumikia. Ongeza maarifa katika Mungu. Uwe na bidii katika Mungu. Uwe na bidii katika Mungu. Usiwe na juhudi tu katika ibada bila kuwa na Mungu. Uwe na juhudi katika Mungu na katika kumjua yeye. Maana maarifa yakiwepo kutosha yatatengeneza mizizi, yatatengeneza tunda la Roho, na tunda la Roho litakupelekea mahali fulani ya kwamba utakuwa mtu strong. Hata kama upepo ukipiga, hata kama dhoruba zikija, hata kama matetemeko yatakuja, utasimama imara. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uliye naye, maarifa ulionayo, sio ya kutetemeshwa, sio kutetereshwa na jambo lolote. Unajua eti hata hapa iko, kuna hata hapa kuna watu ambao hawana mzizi. Yaani wako tu, wako juu tu. Ukimgusa tu namna ikaanguka. Yaani ukimgusa namna anasema siji kanisani. Huo ni utoto. Unasikia? Ukimgusa namna akasema siji kanisani, huo ni utoto. Unawaza kitoto, unafikiri kitoto, unasema kitoto, lakini ukifika mahali ukabatilisha mambo ya kitoto, utawaza kama mtu mzima. Utasema ni nani atakayenitenga na upendo wa Kristo? Utasema Paulo aliongea kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Aliongea, je, ni nani atakayenitenga mimi na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Paulo akajibu akasema, la, hakuna jambo lolote la kunitenga na upendo wa Kristo. Kama watu wa Mungu tuliokoka, kama tutajaa maarifa ya Mungu, kama tunatamani maziwa ya akili yasogoshiwa, maziwa ya akili yabadilisha ufahamu wetu, maarifa ya Mungu yaongezeke, halipo jambo litakalo kutenga na upendo wa Kristo. Utamtumikia Mungu kwa uhuru, utamcha Mungu kwa uhuru, utafanya ibada kwa uhuru, utatoa sadaka zako kwa uhuru, utatoa michango yako kwa uhuru. Kwa nini? Una maarifa katika Mungu na unafanya mambo yako ukijua unayemtumikia kwamba unamtumikia aliye juu. Mchana wa leo tunapoongea habari za maarifa katika Kristo, tunapoongea habari za maarifa, tunaongea kwa habari za mtu kuongezeka ufahamu, kuongezeka uelewa. Sio bidii ya bure. Sio bidii ya bure. Usifanye bidii ya bure unapata hasara. Fanya bidii yenye maarifa na Mungu. Na bidii yenye maarifa na Mungu ndio hii tunaiongelea asubuhi ya leo. Na haya, je, utapataje kupata basi ya maarifa? Maarifa yatakujaje? Cha kwanza, kusoma neno la Mungu. Lazima usome neno la Mungu. Kwa nini lazima kusoma neno la Mungu? Kusoma neno la Mungu kunaleta maarifa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo ile sura ya 3 mstari ule wa 16, inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Kwa sababu kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Hebu jaa neno, usijae maneno mpendwa. Jaa neno, usijae maneno. Ukijaa maneno yanatoka kwa watu, lakini neno linatoka kwa Mungu. Kama neno linatoka kwa Mungu mchana wa leo, ili maarifa yako yaongezeke, soma neno. Neno ndio linauisha. Neno linakujenga, linakubadilisha. Neno linalopunzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Cha pili, ili uweze kukua, ili uweze kupata maarifa, nini kifanyike?
kuwa muamini wa Yesu Kristo. Yesu Kristo mruhusu atawale maisha yako. Ruhusu Yesu abadilishe maisha yako. Kwa nini? Kwa nini tunasema mruhusu Yesu Kristo? Yeye mwenyewe alikiri kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 14 na mstari wa 6, akasema mimi ndimi njia, ndimi kweli, ndimi uzima. Mtu ajaye kwa Baba lazima aje kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukiwa na Yesu unajua njia sahihi ya kwenda. Unajua unakokwenda. Kwa hiyo ili upate maarifa haya, soma neno la Mungu. La pili, lazima umwamini Yesu kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yohana ile 3:14 na mstari ule wa 6. Cha tatu kinasema lazima uwe mtu muombaji, uongozwe na maombi, uongozwe maombi ya Roho Mtakatifu. Lazima uwe muombaji. Unapokuwa muombaji, nataka nikwambie, lazima tu maarifa yataongezeka. Waombaji wote wana akili. Kwa nini wana akili za kutosha? Kwa sababu anayemuomba anawapa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yao anawaongoza kwenye kweli yote. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 16 na mstari wa 13, Roho wa kweli atawaongoza kwenye kweli yote. Roho wa kweli anaongoza kwenye kweli yote. Kwa nini? Kama utakuwa muombaji na Roho wa Mtakatifu kwa ndani yako, lazima ule Roho wa kweli atakuongoza kwenye kweli yote. Maana yake nini? Maarifa yataongezeka. Tunatamani tuwe na maarifa, wapendwa. Usije kanisani una maarifa. Kanisani sio mbumbumbu. Kanisani ni watu wajanja, watu wanayejua wanachokifanya, watu wanayejua wanayemtumikia. Jua unayemtumikia. Usije tu kwa sababu eti mchungaji amesema, kwa sababu wazee wa kanisa wamesema. Tunakuja tukijua tunachokifanya. Na kwa kuwa tunajua tunachokifanya, lazima uwe muombaji. Na ukiwa muombaji utaongozwa na Roho, na wote wanaoongozwa na Roho wa kweli wanafanya mambo yaliyonyoka. Je, hivyo hapo ulipo unayo bidii yenye maarifa? Hebu jiulize. Hebu muulize jirani yako. Hivyo wewe una bidii yenye maarifa? Muulize. Ana bidii yenye maarifa, ana bidii tu, anapambana tu. Unajua mtu mwingine anapambana tu. Yuko tu. Una bidii yenye maarifa? Amesemaje? Ana maarifa. Ana maarifa. Usipambane mpendwa kwa nguvu zako. Tunapambaniwa, tunapiganiwa, tunawezeshwa. Yuko atuwezeshaye, anaitwa Mungu. Amen. Kwa yuko anatuwezesha, anaitwa Mungu. Lazima tuendelee kumtumikia kwa uaminifu. Kama una bidii yenye maarifa, hebu endelea kumtumikia Mungu kwa usahihi. Endelea kumwamini Mungu kwa uaminifu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu. Hivi wewe unajuaga kwa nini unafunga na kuomba? Unajua hivi kwa nini unafunga na kuomba? Au unafunga tu kwa sababu wao washatangaza leo tunamfunga maombi? Lazima uwe na maarifa. Lazima umjue Mungu. Lazima uwe unaelewa unachokifanya. Kwa hiyo tunapoongea habari hizi, lazima tuwe tunajua hayo. Lazima tuwe tumeokoka. Lazima tuwe tuna imani katika Yesu. Lazima tusiridhike na bidii tu. Lazima tutafute mafunuo. Unanisikia wapendwa? Tafuta mafunuo. Na mafunuo yanatokana na maombi. Mafunuo yanatokana na kusoma neno. Ukilisoma neno litakuletea mafunuo sahihi ya kimungu. Na mafunuo sahihi ya kimungu yatakupelekea utakuwa mtu bora sana katika utumishi huu tunamtumikia Mungu. Kwa nini? Paulo aliwataka Waisraeli waokolewe, lakini aliona kwamba wana shida, walikuwa na juhudi lakini sio katika maarifa. Walikuwa na juhudi ambayo ilikuwa inajengwa katika imani za kuangalia vitu, lakini yeye akawaambia juhudi yenu ijengwe katika ukweli, katika kumtumikia Mungu. Leo na sisi pia tunatakiwa tujitoe katika tunapomtumikia Mungu. Tumwambie huyu Mungu kwamba tunatamani maarifa yako. Tunatamani kuongozwa na wewe. Tunatamani maarifa yanayotoka kwako. Tusiwe na juhudi za bure. Juhudi iwe na maarifa. Tunatokea maarifa. Ndio maana unakuta kwenye maisha ya kawaida watu wanafanya bidii sana kwenye vitu vingine vigumu, wanafanya makazi magumu. Asipotumia akili anajichosha, ambayo ilikuwa ni kazi tu kunyanyua kidogo tunamna na kutoka. Na sisi kazi hii ili iwe nyepesi, ili utoke kirahisi, tumruhusu mwenye kazi atusimamie. Tukimruhusu mwenye kazi atusimamie, nataka nikwambie hivi, tutashinda tu.
tutakuwa tu watu bora, maarifa yetu yataongezeka tu. Kwa nini? Tutakuwa na maombi, tutasoma neno, tutakuwa na mambo, tuna muda kukaa na Mungu. Tukisha kuwa na muda kukaa na Mungu, lazima maarifa yetu yataongezeka. Mchana wa leo, hebu niambie wewe uliko pale, shauku yako kwenye maarifa, unataka Mungu akusaidie kwenye eneo gani? Kila mtu ana eneo ambalo anaona anabidii yeye kama yeye, lakini ameshindwa kufanya na kufika kwenye mahali anapotaka kufika. Kila mtu hapa ana eneo lake, anajiona eneo hili, mimi najitahidi binafsi mimi, lakini sioni mpenyo. Lakini mchana wa leo, kupitia neno hili, natamani mtu mmoja aseme ya kwamba nataka leo nimdai Bwana anipe maarifa ili nimtumikie kwa uaminifu. Nataka nimdai Bwana anipe muda wa kumtumikia kwa uaminifu. Asubuhi leo iko nafasi ya kumwambia Bwana, iko nafasi ya kumwambia Mungu kwamba ninatamani nikutumikie kwa uaminifu, natamani nifanye na wewe kwa uaminifu. Na Mungu ni mwaminifu. Asubuhi leo anaweza kukutana na wewe akakuongeza maarifa, akakupa maarifa. Maana tumejifunza asubuhi leo, tumeona tusiwe na bidii katika akili zetu, lakini tuwe na bidii katika yeye, na yeye akiwepo upande wetu anaweza kutusaidia tukafanya vizuri zaidi. Ni wapi umeona maarifa kama vile hajaenea? Ni wapi umeona unafanya peke yako? Leo asubuhi nataka tumwambie Bwana, Bwana tusaidie kwenye eneo hili, tunataka tutoke. Hebu simama, nataka tuende kuomba.